Sherehe za upashaji tohara kijijini Misiho, kaunti ya Bungoma, ziliendelea usiku kucha licha serikali kupiga marufuku mikusanyiko ya aina yoyote ili kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Anavyotueleza mwenzangu Nuru Abdulaziz, wakazi wa kijiji hicho walitokeza kwa wingi na kuhakikisha vijana wote waliofaa kutahiriwa wamekutana na ngariba. Walijitokeza kwa wingi, wadogo kwa wakubwa, wote wakiwa na hamu ya kujihusisha katika sherehe ya upashaji tohara katika kijiji cha Masihu, kaunti ya Bungoma. Ni sherehe ambayo hufanyika kila mwaka. Siku moja kabla ya siku ya kupashwa tohara, vijana hao hukutana na wajomba kupata idhini ya kutahiriwa. Nyumbani kwa wajomba wao, vijana hao hulishwa na kuongezwa ujasiri. Kisha wanakabidhiwa mifugo kama zawadi. Vijana hao hujumuika kwa nyimbo na densi usiku kucha kabla ya siku rasmi ya tohara. Siku ya kutahiriwa, vijana hao hurauhishwa alfajiri na kupelekwa mtoni kupakwa matope, yani hulonga. Kisha mzee mwenye maadili mema huruhusiwa kuwapaka matope katika sehemu za kichwa kwa kutumia nyasi, tambiko la kuunganisha na babu zao. Kisha wanaelekea kwenye ngariba tayari kukutana na kisu, ila sharti wapite njia tofauti. Kule nyumbani wapashaji tohara wako tayari na vifaa vyao. Kila kijana anapata zamu yake ya kukutana na ngariba. Na wanapomaliza na kuonyesha ujasiri, wanashangiliwa sihaba. Tumetahirisha watoto 28. Hawa ndio wakafanya kesho waonyeshe kimila kwa wenzao. Haya yote yalifanywa usiku wa kuamkia leo licha ya Wizara ya Afya kupiga marufuku mikusanyiko ya watu wengi, haswa sherehe kama upashaji tohara, harusi au mazishi. Hata hivyo wakazi hao wanasisitiza kuwa wanadhibiti korona na japo hakuna cha kuzuia tamaduni zao. Nuru Abdulaziz, NTV.